pia wewe utakula. Same amount. I beg to disagree. Lazima tumwache pia yeye. Si ni kulan pia. Kulan pia. Sasa mnataka kusema sijui kupika mambo. Eh, muna try to do like mniambie ni tu like sure like. Lazima tukwache kwa jikoni pia wewe try. Wewe unajenga sana. Okay. I want to make it so